Oya. Kuna uhanisi na ujinga. Tofautisha vitu viwili, uhanisi na ujinga. Sasa nataka uniambie kwenye komenti yako wewe. Hapa ninachofanya mimi ni nini? Ni uhanisi au ni ujinga? Ila nimeshamaliza. Sasa wewe shusha komenti yako uniambie nilichokuwa nakifanya hapa ni uhanisi au ni ujinga. Tofautisha. Namwambia mama. Wanae. Nataka niwaambie wanawake wa Kikwere na Wazaramo. Wanawake wa Kikwere bwana ni wafupi hivi. Wazaramo ulizongomani mapenzi hawayajui. Na kama nataka mapenzi njooni Tanga. Tanga raha bwana. Ndomwambia mama. Sishawaambia. Tanga raha, Tanga utamu. Tanga kunoga. Si umeona? Yaani mtoto laini, burudani. Yuko kitandani. Njoo. Yaani wewe njoo, si unabisha? Njoo Tanga. Njoo Tanga uone. Ai! Ndomwambia mama.